kamata uandike. Teme yitwa Nsengiyumva. Teme inasema ninaomba anaisikia. Andika Nsengiyumva. Andika naomba anaisikia. Nsengiyumva. Naomba anaisikia. Kwa kuganira gato kubijanye na Nsengiyumva. Ninataka nizungumze kidogo kuhusu na kugira ngo ninarangiza kino chivu. Ili nitakapomaliza hili somo. Abantu bose baringa. Watu wote wa basohoke bitwa Nsengiyumva. Watoke wanaitwa wanaomba anaisikia. Hata simbele ishengero. Ninasimama mbele ya kanisa. Kristo kino kima ni pusa kulimwe. Niko na kitu kimoja na kitamani kwenu. Yuku mijango yujuri ya kuguruka. Kwa milango ya mbingu na kugira kugie chose muhama gaima. Ili kila nyakati ya mazimu. Iwumbe ili mnijuru. Awasikia kiwa mbinguni. Maze ilishure. Alafu awachivu. Ikize imijango ya. Aponye familia sendo. Chafujima na nebuga. Neno la Mungu ni nasima. Masa wanu manje. Kisha watu wangu. Bitiri kuzina jante. Wakitwe jina langu. Niba hebi kisa hafa. Wakiacha zambi zao. Bakama bagara. Wananiita. Mimi nitawasikia. Niponye na njia. Inamaanisha mtu mmoja. Ni achika Nsengiyumva. Akiwa mwenye kuomba mwenye anasikia. Burundi uchabuwa proteje. Burundi inalindwa. Umunu umwe. Mtu mmoja. Ni achika Nsengiyumva. Akiwa mwenye kuomba anasikia. Umujango uchuba proteje. Familia inalindwa. Ninde itegwe kuwa Nsengiyumva mwenye kuwa chila. Ninde anajianda kuwa Nsengiyumva mahali. Katika Biblia sasa kupa mwisezerano jakera toka agano lakare hawa yeo abasengiyumva walikuwaga wale ambao walikuwa naomba na isikia no mwisezerano lishaka hata katika agano jipia hawa yeo Nsengiyumva pako tena hivyo anayomba na isikia ule ambaye tutasomea yeko Nsengiyumva wambere nemera ni anayomba na isikia wa kwanza alikuwa duhere muri ya siye testama lakini tuanzie katika mugitabo choku vayo katika kitabu cha kutoka ayana makuru isi ni ya bari hima na ili kuma na Moses ya Mungu akiwa pamoja na Musa alikumusozi akiwa mlimani alikokanira nima iko nazungumza na imani ramugira Mungu akamwambia Musa rabi vya bantu bawe bakoze tisama venye watu wako walifanya imana Mungu ibira Musa akambia Musa imana niyo yabwiye Musa Mungu ndiye aliambia Musa abantu bao eti watu wako bikore igisusanyo wamejifanyia kisanamu barahamagarana wakaita ndio kuhimba simana ya eti njoni tusifu Mungu yatukuye muri Egiputa alitutoa Egiputa imani chivuga Mungu akasema Musa ngomba kurandagura buno bwoko ninataka ningowe iyi taifa ndakureko ni utowe hata wewe alafu wewe ndakuhindure nikubadilishe taifa sio kwa yeye katika huyo mtu decision yalimaze kufatwa decision ilikuwa tayari imekamilika chekilikuwa kinabaki nukicha manu bose ikuwa watu wote Musa lakini Musa arabgirima akambia Mungu bana Nsengiyumva anayeomba anayesikia anayesikia anayesa kakataza Mungu kile ambacho anataka Musa Musa arabgirima akambia Musa bana nubikore usivifanye watu wa Egiputa watakucheka watakusema Nsengiyumva anayeomba anayesikia anawepata kushira manga kukua mwenye nguvu wa kusimama hiyo alikuwa kanira ni imana hiyo wakati napozungumza na Mungu wake Musa arabgiri imana akambia Mungu wavuka ngo watasema wabafanye mubugara huwa uliwaleta jangwani ili uwawe Musa arabuka alafu Musa akasema wibuke kumbuka ndio wakia Abraham yale ambao aliambia Abraham Isaka na Yakobo Nsengiyumva anaye anayesikia anapashwa kumenya kujua ifima na iwe ya sezerani yale ambayo Mungu wake aliyaahidi Musa aje kugiri imani Musa alipomaliza kumwambia Biblia ivuga Biblia inasema yesi repenti ati imani rihan mukirundi bavuga ngo imani irahindukira eti Mungu akageukia mwese murabizi mwese mnajua ivuze nyakati anapose na nimo yo bihadarika hakuna mbaya na alikuwa yaliyeteje kuvuka lakini alikuwa kwa Nsengiyumva kwa sababu anayeomba anaisikia imani irahindura decision Mungu akabadilisha decision ivuza kukubona ninahitaji kukua igiye urupfu kwinjia mu muryango wangu kifo kinaingia mu familia yangu ukakuta mukaganira na Nsengiyumva unapiga magoti unazungumza na ukaganira mima unazungumza na Mungu kubera ko uri Nsengiyumva kwa maana uko anayeomba Nsengiyumva iyo kifo kinarudi nyuma kwa jina la Yesu ari undi Nsengiyumva itwa Elia kuna ungine Nsengiyumva ambaye itwa Elia Nsengiyumva itwa Elia Nsengiyumva anaitwa Elia atuzabantu kumusozi anapanda watu kumusozi abakamenye majanane
wafumu miane na matanane mirongi tanga miane na makumitanga wabayane bariko marahama gara bayane wako naita bayane kupa mkitongo kugeza kumukoro toka asubui mpaka jioni bayane tigeze isu bayane akuwai kujibu aliko Mr. Nsengiyumva Elia Mr. Nsengiyumva Elia arafuga akasema mana ya Abraham Mungu wa Abraham ugaruke kuri Mose rudia kwa Mose ndio yavuze yale aliyosema ndio Nsengiyumva Elia alikuwa anavuga ndio Nsengiyumva Elia alikuwa yibukichi mana generation anakumbusha Mungu generation wa mama Nsengiyumva Nsengiyumva yama abigirima anakuwa kila nyakati anaambia ilipia yupi mana yumva yale ambayo anastahili Mungu ayasikie ndio kandi bimenyeka tena na yajulikana yuko na anje ndumu safi wa kuwa na mimi ni utumishi wangu Nsengiyumva Nsengiyumva aramenye yuko anajua kwa imani ya Israeli Mungu wa Israeli ipinda kumenyekana anapenda kujulikana lakini pia ipinda kumenyekanisha ule ambaye anapenda kujulikanisha ule ambaye aliita nicho imani kwa maana ni wachika Nsengiyumva kuwa anayeomba na ileme la kukua mamaza anakubali kukutangaza kwa ni waboneka kwa maana utakapo utakarari mbele ya wanu unasimama mbele ya watu basisa makenga kulio kona mashaka kwake usosenga nayo ikuve ili mwijuru maze ikori bigomba kukora alafu atumike anayetaka kutumika.